Umeniweka kifungo, nimeona haitoshi. Naamua hadi kwenye dhuluma mwanangu. Nilimhitaji mwanangu kwa njia ya amani, lakini nimeamua kuanzisha vita. Nitangulize kuomba radhi kwa kupoteza muda wako shemeji yangu. Jana mume wangu hajarudi nyumbani. Yaani kifupi hajalala ndani. Sasa nikasema nikutafute wewe, labda unaweza kuwa unajua chochote. Kikweli shemeji, kuhusu hilo sifahamu. Pengine labda hii ni kawaida yake, labda ameshawahi kulala nje ya nyumba yake au imeshawahi kutokea kitu cha namna hii. Hapana. Lakini shemeji, samahani, lakini unajua wanawake nyie nao waga nasababisha sisi wanaume. Sisi tunakuwa tueleweki kwenye nyumba. Unakuta mwanaume anatembea ovyo, anaenda kulala nje ya nyumba yake au pengine kurudi hata usiku. Ile mali ya kuta mke wake amelala. Kwa sababu ya nini? Ya makelele kwenye nyumba. Kwa hiyo mimi nadhani ni mtu mzima, kama mjakwaruzana sehemu atarudi. Atarudi, na hapa usitoshe, hapa ni kwake. Atarudi tushimeje, sikutie hofu, ni mtu mzima yule. Ni kweli unachosema, tulikuwa ruzana. Lakini maneno yenyewe yalikuwa ni maneno fulani ambayo ni ya kawaida sana. Kiasi kwamba hata nikikwambia mwenyewe utacheka. Basi sawa, lakini ni kutoa hofu. Yule ni mtu mzima. Atarudi. Hapa ni nyumbani kwake. Kwa hiyo atarudi. Si ndivyo shemeji? Atarudi. Na mimi nisishie hapo, ngoja nitoke, nikazunguke kwenye mabanda yetu huko tunakushindaga. Nikamuulizie. Pengine nifike hata kwa mzee Ruiso pale, huwa anaenda mara nyingi tu. Kwa mheshimiwa diwani, nikaenda nikamwangalie pale kama atakuwepo. Kwa hiyo nadhani kama atakuwepo nitakupa taarifa na pia nitakuja naye. Kwa hiyo ningeomba nikuache tu shemeji, nikawai majukumu mengine huko. Nikachukua nguo ndani. Nijifunike ni kusindikiza hata kidogo shughuli yangu. Asema shida. Subiri, subiri na kaja. Nakuja. Nakuja. Shazma. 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 Yo. Shazma.
Shida nini? Hapa. Kwa nyumba nyingine sasa kuingia. Halo shemeji. Eh, hey, halo. Mbona umeondoka? Unasema? Mbona umeondoka? Ah, sawa, lakini nilichokiacha mimi hapo uje kiona. Umeondoka tu. Sawa kama hujakiona. Kuna ngoja nitakutafuta baadaye. Kuna kazi nafanya. Baba. Baba. Wow. Shida nini? Mbona sikuelewi? Kuna nyumba nyingine sasa kuingia. Yaani kuna nyumba zingine sio za kuingia. Oa. Niko nyumbani hapa nakusubiria sikuoni. Baada ya kusikia kwamba wananitafuta nikaona nije kwa sababu nimepata taarifa zako. Vipi? Kwa usalama mjomba au kuna shida? Mjomba hapa sio kweli. Ni sio kwema kabisa. Kuna dada mmoja alikuwa anakuja hapa nyumbani. Akawa anamfuata mume wangu. Akawa ananiambia kwamba amekuja kumchukua mtoto wake hapa kwa mume wangu. Na nilipojaribu kuongea naye kwa mara ya kwanza, mume wangu naye alionyesha kwamba hamjui huyo mtoto ni mtoto gani. Lakini ile baadaye yule dada aliendelea kuja na kana nifuata sehemu zingine. Nilipojaribu kuongea sasa vizuri na mume wangu, maneno alioniambia, mimi nikahisi kama amechanganyikiwa. Kwa sababu aliniambia kwamba yule dada anamtaka huyo mtoto wangu. Ndio mtoto wake. Mjomba fikiria. Inaingia akilini kweli? Mwisho wa siku ilifikia hatua tukawa tumezozana sana na mume wangu. Tukazozana naye. Alipoondoka hajarudi tena mpaka leo. Na leo ni siku ya pili. Mwanzoni niliona ni jambo la kawaida sana. Nikajua kwamba mimi mwenyewe naweza nikalimaliza. Lakini sasa hivi limekuwa kubwa mjomba. Ni maana nikaja nyumbani kukutafuta. Naomba unisaidie. Usiangalie kumtafuta mume wako. Mume wako alifariki. Mume wako alikufa. Binadamu, waongo ni wengi, japo mapenzi matamu.